Karibuni sana Mrimba Palm Hotel. Huduma zetu ni nzuri na za kipekee. Kuna mandhari ya kuvutia, mwonekano wa Mlima Meru na Kilimanjaro. Kwa ujumla, hoteli yetu inatoa huduma zote hizi kwa bei ambayo ni nafuu sana. Karibuni. Habari zenu? Ninaitwa Joseph Tumaini, ni meneja mwendeshaji wa Mrimba Palm Hotel ambayo inapatikana Njiro kwa Msola, jijini Arusha. Hoteli yetu imeanzishwa mwanzoni mwa mwaka jana 2018 na mpaka sasa hoteli yetu imeweza kujulikana na hivyo kupata fursa ya kuwahudumia wageni wengi kutoka nchi mbalimbali, na hiyo yote inatokana na jinsi ambavyo tumeweza kujitangaza kwa njia ya kimtandao. Kutokana pia na mwamko wa kufanya malipo kwa njia ya mtandao, hoteli yetu imeweza kubahatika na fursa ambayo imeletwa na PesaPal, ambao wageni wengi wakifika hapa baada ya kutumia vitu mbalimbali, vyakula na hata malazi, wanaweza kulipa kwa kadi. Ndani ya sekunde kadhaa tu wanakuwa wameshaweza kufanikisha malipo hayo. Kwa kweli mwanzoni tulikuwa na changamoto kwa sababu wageni wengi walifika, mara nyingi walihuzunishwa kwamba lazima watumie hela ambayo walikuwa nayo, lakini sasa baada ya kukutana na PesaPal imekuwa rahisi. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana kwetu. Tunawakaribisha sana Mrimba Palm Hotel.